Hello, it's your advocate Diana, and today I am coming with an explanation ya kitu kimoja ambacho kimekuwa changamoto kwa watu wengi wanakutana nayo, lakini hawajui kutofautisha. Umewahi kwenda benki ama kuapply kazi ukaambiwa uje na kitu kinaitwa deed poll au ukaambiwa kalete affidavit? Yes. So leo nitaeleza affidavit ni nini na deed poll ni nini na vinatumika wapi na nini kinatumika wapi na nini kinatumika wapi. Well, affidavit ni these two documents ni documents ambazo zinataka kufanana, zinahusiana na kitu kimoja lakini in a different way. Affidavit ni document ambayo inatumika kwenye majina pale ambapo majina yako yanakuwa yamekosewa either herufi ama umetumia initials kwenye katikati ya majina yako. Let's say una majina matatu, unaitwa Mwita, Chacha, Marwa, na kwenye birth certificate na academic certificate umetumia majina mawili ama initial Mwita, si Marwa, lakini kwenye NIDA yanasomeka majina matatu. Nao unapotaka kupata huduma kwenye taasisi zingine watakwambia nenda kaandae affidavit. Hii document inaandaliwa na wakili na inapaswa kusainiwa na mtu ambaye hayo majina yake yana changamoto na kugongwa muhuri wa wakili. Hiyo ni moja. Deed poll is now broad, ni inaenda kwa upana zaidi. Yenyewe ni inahusika pia na majina lakini kwa upana zaidi, inaenda mbali zaidi. Deed poll kwanza ni document ya kubadilisha majina. It's a document used to change your names. Kuna circumstances ambazo zinaweza kutokea, mtu aliitwa majina fulani na sasa anataka kubadilisha aitwe fulani. Hii sasa haisubiri mpaka uwe na issue labda ya kazi ama issue benki ama anywhere. Hii mtu tu unaweza kaamua hata kabla hujakutana na issue kama hiyo, ukaamua sasa mimi nilikuwa natumia ya majina nataka kubadilisha nao, or maybe you were baptized ukaamua to change dini, umerudi kuwa fulani, sasa unataka tu sasa ujulikane hivyo kabisa. Yani ulikuwa unaitwa Amina, sasa ulikuwa unaitwa Asha, sasa unataka kuitwa Rosie, unataka kuitwa Diana, whatever. Sasa hii document ndio inatumika for that purpose. Ni document ambayo pia inaandaliwa na wakili na inasainiwa na mtu ambaye anabadilisha majina lakini inagongwa muhuri na wakili. Hii baada ya kuandaliwa na wakili ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili inatakiwa isajiliwe na msajili wa hati. Baada ya kusajiliwa inapaswa kutangazwa kwenye gazeti la serikali. Sasa hizi document mbili zinafanya kazi moja ya kuhusiana na majina, lakini zinafanya kazi kwenye maeneo tofauti. Kama nilivyosema, deed poll lazima isajiliwe. Baada ya kusajiliwa itangazwe kwenye gazeti la serikali. Yes. Na function yake kubwa ni kubadilisha majina totally. Yani unakataa kabisa, mimi nilikuwa naitwa mtu fulani, nabadilisha majina yangu, kuanzia leo nitajulikana kama fulani. Ninaomba watu wote, sehemu zote ninazokuwa natambulika kama fulani, nitambulike kama fulani. Sasa hii haijalishi kama ulitumia majina fulani NIDA ama ulitumia majina, yani hata kama ndio yalitumika NIDA, unataka kuyafuta, unataka kuyakataa, unayakataa kupitia hiyo document, unaandaa upya, unaandika hayo majina yanayohitajika. Nao sasa baada ya kumaliza na unataka kupata NIDA mpya, utaenda na ile document ambayo ni deed poll iliyokuwa imeshasajiliwa na imetangazwa. Utaenda nayo NIDA kwa ajili ya kuandaa NIDA mpya yenye majina yako mapya.
Lakini sasa kwenye vyeti vya masomo you can do the same, though ikiwa ni issue ya haraka na unataka kufanya kwa haraka, utabidi unapofanya hiyo, kama ni job applications, kwa sababu kuna jobs applications ambazo zenyewe hazihitaji affidavit. Let make this clear. Kuna taasisi ambazo iwe ni issue ya affidavit, inahitaji affidavit kulingana na legal, kulingana na sheria inavyosema. Iwe ni issue ya nini, wenyewe wanachotaka wanahitaji deed poll. Now utofauti wa hizi document mbili ni kwamba moja inahitaji kusajiliwa na nyingine haina ulazima wa kusajiliwa. Affidavit haihitaji isajiliwe. Utaiandaa kwa wakili, ukishamalizana na wakili utaiambatanisha na hizo document ambazo zina tofauti, utaenda kuisubmit pale panapohitajika, either bank, wherever ambapo walikuwa wamekwambia ukaiandaa hiyo document. Lakini deed poll ni lazima isajiliwe, na kama unataka sasa the whole public wa kufahamu kama mtu fulani nao, ndio hiyo lazima ukaitangaze kwenye gazeti la serikali. Lakini for the purpose of job na nini, for the purpose of job issues application na nini, ukishaiandaa ukaisajili, ikishaandaliwa na wakili, ikasajiliwa na msajili wa hati, you're good to go. Unaiambatanisha na document zako za kazi, certificate zako hizo zenye utofauti wa majina, unaenda kusubmit. Na in case umeenda kwenye taasisi ambayo, yes, let me make this clear, kuna taasisi zingine affidavit tu inatosha kwenye hiyo issue ambayo majina yako yametofautiana, lakini wao taratibu zao na sheria zao wamejiwekea kwamba in case of any different ya majina wanahitaji deed poll no matter what. Kwa hiyo utapaswa uiandae hiyo deed poll, utapaswa ukaisajili, ukaisubmit pamoja na hizo documents zingine ambazo majina yanaonekana ni tofauti. So ukipata hiyo changamoto, mcheki wakili wako, ni cheki, uandaliwe hizo document, wala usipate shida, ni vitu vya kawaida. Watanzania wengi tuna tabia ya kusubiria mpaka kitu hiki hapa, opportunity hii hapa, mpaka unaenda kuikosa ndo unakumbuka kutafuta wakili huku na huko. But ni vitu ambavyo mtu anaweza akaandaa, especially deed poll. Ni kitu ambacho mtu unaweza ukaandaa mapema ukawa nacho in case of any opportunity inapokuja ikukute uko well packed. Kwa hiyo you go see your lawyer, your advocate, akuandalie hizo document, usajili bila kuwa na pressure, taratibu, na ukae nayo kama mtu ambaye umeelimika na unajua kabisa kuna kitu kipo tofauti kwenye majina yako. Or else wewe ni mtu ambaye umebadilisha majina na unataka jamii nzima ikutambue kama mtu fulani. Una biashara zako, una makampuni yako, na yes, una mingo na watu tofauti. You need to do that, na unatakiwa uitangaze kwenye public. Yes, welcome. Karibu kwenye issue nyingine ambayo tutaiongelea kama tukipata nafasi. God bless you and happy new year 2026.